Lamu hamjambo. Najua nikija nilisikia mtu mwingine huko Nairobi akisema ati nasikia ile mruto ameenda Lamu. Ameenda Lamu kufanya nini na hakuna watu? Ati huko punda ni mingi kuliko watu. Mnajua hiyo mtu akitenda wili? Anasema anauliza William Ruto anakuja kufanya nini Lamu? Atipunda ndio mingi kuliko watu Lamu. Nyinyi ni punda? Sio mtu ako na madharau. Ako na madharau hana. Mumeamua hamjaamua Lamu. Chama ni gani? Chama ni gani? Ya watu Nairobi wakutana watu kumi wawaamulie. Mutajiamulia? The political. Si hapa ni Lamu West. Mimi nilikuwa hapa mambo ya budget miaka miwili iliyopita. Na tulikuwa na mbunge anaitwa Mudhama wa hapa. Sasa juzi ameniambia ati nyinyi watu wa Lamu West mumemwambia ata atoke kwa UDA aende kwa kitendawili. Ni nyinyi mlimwambia? Mumemtuma? Hamjamtuma? La mwisho. Nataka niungane na viongozi wenzangu. Mambo ya corona imeleta njaa Kenya mzima. Wananchi wako na njaa. Polisi pia sababu wanatembea usiku wanaongea na wananchi wako na njaa. Na wamechoka kutembea usiku na baridi. Kwa hivyo ikifika kesho, ikifika lini? Ikifika lini? Ati lini? Rais Uhuru Kenyatta asipofungua nchi, asipoondoa kafyu, ajue mahasla wote wa Kenya Alhamisi wamefungua kafyu. Lamu mtafungua kafyu? Muko tayari? Na muko tayari kulinda Ruto? Mutamlinda? Asanteni, Mungu awabariki. Haya haya, kwa sababu ya mheshimiwa naibu rais anajali vijana na anajali mahasla, nataka nipeane dakika moja. Joe, John, boss, oi, dakika moja kwa huyu kijana azungumze mawili matatu kwa furaha yake kuhusiana na hasla mwenyewe aliyokuwa moja. Assalamu alaikum. Ruto hoye! Ruto hoye! Jamaa, sisi tumezoea viongozi ambao kwamba wamelelewa katika famili za kitajiri, lakini mheshimiwa Ruto ni hasla. Ametafuta pesa mwenyewe, na tunaamini pia yeye anaweza kututajirisha sisi vijana na akatuonyesha njia, sio wale ambao wamenukia makwao kuna pesa. Kwa hivyo tuna imani na mfumo wa kiongozi William Ruto kwa bottom up. Tunaanzia chini ndio tumalize umaskini. Asalamu alaikum na tunawapenda sana. Haya, tutulie, tunaenda kumaliza. Mimi leo sitozungumza kwa yangu nilonayo. Haya, nataka kuchukua nafasi hii. Mumemwona hasla mwenyewe. Haya, leo nafikiri mumeashuhudia yale munaosikia kwamba huyu ndiye hasla mwenyewe, ndivyo sivyo? Sisi watu wa Lamu ni mahasla. Kwa hivyo tunaomba na tunasema ya kwamba hakuna mahali pengine tunaenda isipokuwa ni hapa. Haya, tutulie ndugu zangu. Sasa Tonjo, nataka nimkaribishe seneta wa Lamu County
Anwar tutulie. Anwar Lotichuk. Lamu, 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 Lamu. Harambe. Kwa kutu mmoja, mmoja, mkutano mmoja jama. Mmoja. Mkutano mmoja. Your Excellency, the Deputy President, ningependa kukuwakaribisha Lamu. Hapa Lamu ndio hasla wao ambao wako hapa. Nani ambaye atembea na naibu wa rais? Tuone kwa ishara mkono. Haya, Lamu oye! Lamu oye! Hao ambao wanapiga makelele ni watu wa Basode. Watu wa Basode mtutishii, watu wa ODM mtutishii. Hiyo ni shauri yenu. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya naibu wa rais hasla. Mimi nawaambia hivi, mambo ya ODM shauri yenu.